Natumaini unaendelea vizuri. Hakika Mungu ni mwema, tunaiona nuru yake. Leo tunajifundisha kanuni za mwanamume. Ukitaka kuoa, utachukua hatua zipi kwanza kabla haujaoa? Nikimaanisha ya kwamba maandalizi kabla ya kuoa. Mwanaume kwanza sharti uwe umejiandaa kikamilifu, ikiwa ni kiakili, kifedha, na pia ukiwa na kazi ya kueleweka ambayo unaweza ukamtunza mkeo akaishi maisha ambayo ni mazuri, na pia uwe na uhakika wa kupata mlo chakula. Yaani namaanisha ya kwamba uwe na uhakika wa kulisha tumbo lako na pia na tumbo la mwanamke utakayemwoa. Na jambo lingine, lazima uangalie mwanamke wa aina gani, kwa sababu hauwezi ukakurupuka tu ukachukua mwanamke ambayo sio levo yako, ukamchukua mwanamke ambaye ni wa kishua, na wakati wewe maisha yako sio akishua. Atahitaji vitu vya gharama, na wakati wewe mwenyewe hauna uwezo wa kumnunulia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo natakiwa kuwa mwangalifu sana. Na saa nyingine unaweza ukaoa mwanamke kumbe kwao kuna magonjwa ya kurithi, magonjwa ya visukari, kansa, magonjwa ya kuzimia, kwa sababu haujachunguza huyo mwanamke ni wa aina gani, na ni mwanamke wa jamii gani, au haujachunguza familia yao kiundani. Kwa hiyo lazima uchunguze familia iko vipi, alafu uchunguze wanapendelea mambo gani. Unaweza kukuta familia yao ni sehemu ambayo ni kabila ambao wanapenda kucheza ngoma, kwenda usiku kwenye ngoma za kiasili, labda baikoko na vitu vingine, na ukakuta wewe vitu kama hivyo hauvipendi. Mwisho wa siku utakuja kuishi na mtu ambaye hamwendani. Yeye anapenda kutoka usiku kwenda kwenye ngoma, lakini wewe upendi. Na isitoshe, lazima waangalie ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe upendi na yule mwanamke hapendi. Kabla hujaonana na, yani kabla hujamuoa, sharti umchunguze kwanza. Anapenda starehe zipi? Anapenda vinywaji gani? Vitu kama hivyo. Naweza kukuta mwenzako anapenda masuala ya disco, wewe haupendi. Anapenda pombe, wewe haupendi. Hawezi kumbadilisha binadamu tabia. Tabia ni ngozi, haiwezi kabadilika hata mara moja. Kwa lazima umchunguze mwenzio yuko namna gani. Na pia kama ni mtu wa ibada, ni vizuri katafuta mtu wa ibada mwenzio ambaye Mungu kakuongoza wa kuishi naye. Ndio maana tunasema ya kwamba ukikurupuka kwenye masuala ya ndoa, unaweza kujutia maisha yako yote. Ndoa itawaka moto, ndoa itakuwa kama jehanamu. Na Mungu kusudi lake uishi maisha ya raha, ufurahie mahusiano yako ya ndoa. Ndio kitu ambacho Mungu anachopenda. Kwa hiyo kama mwanaume, jiandae kwanza, tafuta kazi ya kueleweka. Jiangalie, je, na uwezo wa kumudu huyu ambaye nitakayemuoa? Kiakili uko sawa? Kimawazo uko sawa? Wakati ambao ulioamua kuoa, je, umechukua maamuzi ambayo ni sahihi? Kwa hiyo ndo hayo tu. Usisahau kusubscribe channel, kwa sababu kuna mambo mengi tutajifundisha kuhusu habari ya mahusiano, simulizi mbalimbali. Kwa hiyo usikose.
umechagua channel ambayo nipendwa sana. Subscribe, nitie nguvu, tia comment yako ili tuweze kufika mbali. Asante.